hakikishie huyo kijana serikali tumeamurisha mpaka wale walimuua huyo kijana wapatikane, ndio wapate adabu ya sheria. Mambo ya wananchi kupoteza kupoteza maisha yao haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Na mimi nataka niwashukuru ninyi wote kwa sababu ya kuungana pamoja na sisi. Nataka tushirikiane. Wacha sasa nimpatie gavana wetu, gavana Kaera Mwangaza, awasalimie. Ngoja.